Halo, Katsumaga. Ajamba mzuri. Ni mimi. Ulu ile hudumu yako. Anahitaji ile gredi ya kupigia muru. Anahanga hapo. Mimi nahanga hapo, anataka gredi anapigia muru. Anataka anabonyesha. Sasa anabonyesha ile kubwa anakuja yote. Sasa anataka hivi. Ile kasurumaga yangu rudisha kidogo baiki kidogo. Ni mingi. Ai, ni mingi sana. Hiyo ng'ombe ni mingi sana. Kulipa ni ngumu. Rudisha kidogo. Bakisha kidogo. Kasurima yangu. Unarudisha leo? Joni. Rudisha rabasali amu. Hiyo ng'ombe ni mingi. Anakulipa, analipa, anashindwa. Yote anakuja. Sawa. Mimi ni Masai. Ule. Okay. Aya laba. Moyo rodu arangwa nyaka. Anaba moro